ministry of the Word of God. Taka tuende katika neno la Bwana. I will be teaching and preaching by God's grace. Takuwa nahubiri na kufundisha kwa neema ya Mungu. I am teaching about upholding our fundamental values. Nafundisha kuhusu kushikilia dhamana zetu za misingi. We will be digging deep into that subject. Tutakuwa tunachimba katika hiyo mstari. As the Holy Spirit gives us more revelation of the same. Kama vile Roho Mtakatifu atatupatia ufunuo zaidi ya mambo haya. The book of Acts chapter 20 verse 27. Kitabu cha Matendo ya Mitume 20 na mstari wa 27. Acts chapter 20:27. Matendo ya Mitume 20:27. The word of God says, "For I have not shunned to declare to you the whole counsel of God." Kwa maana sikujiepusha na kuwahubiria habari ya kusudi lote la Mungu. Verse 27, I repeat it. For I have not shunned to declare to you the whole counsel of God. Underline that part, the whole counsel of God. Kwa maana sikujiepusha na kuwahubiria habari ya kusudi lote la Mungu. Therefore, take heed to yourselves and to all the flock among which the Holy Spirit has made you overseers to shepherd the church of God, which he purchased with his own blood. Jitunzeni nafsi zenu na lile kundi lote nalo ambalo Roho Mtakatifu amewaweka nyinyi kuwa waangalizi ndani yake, mpate kulilisha kanisa lake Mungu halilolinunua kwa damu yake mwenyewe. To shepherd the church of God, which he purchased with his own blood. Mpate kulilisha kanisa lake Mungu halilolinunua kwa damu yake mwenyewe. For I know this, that thereafter, my departure, savage wolves will come in among you, not sparing the flock. Najua mimi ya kuwa, baada ya kuondoka kwangu, mbwa mwitu wakali wataingia kwenu, wasihurumie kundi. Let's go to the book of Jeremiah chapter 3. Twende kitabu cha Yeremia sura ya 3. Verse 14 and 15. Mstari wa 14 na 15. Jeremiah 3:14 and 15. Kitabu cha Yeremia sura ya 3 mstari wa 14 na 15. Return, all backsliding children, says the Lord, for I am married to you. I will take you one from a city and two from a family, and I will bring you to Zion, and I will give you shepherds according to my heart, who will feed you with knowledge and understanding. Rudini, enyi watoto wenye kuasi, asema Bwana, maana mimi ni mume wenu, nami nitawatwaa mtu mmoja kwa mji mmoja, na wawili wa jamaa moja, nami nitawaleta hata Sayuni, nami nitawapa nyinyi wachungaji wanipendezao moyo wangu, na nitawapa nyinyi wachungaji wapendezao moyo wangu, watakao walisha kwa maarifa na fahamu. We are living at a time where those two are very rare. Tunaishi kwa nyakati ambazo haya mambo mawili hayapatikani sana. Those two elements mentioned in Jeremiah 3:15. Vipengee hivi viwili vimetajwa katika kitabu cha Yeremia sura ya 3 mstari wa 15. Knowledge and understanding. Maarifa na ufahamu.
Now when we talk about upholding our fundamental values, tunapoongea kuhusu kushikilia dhamana zetu za misingi, we are talking about valuing what we are supposed to value. Tunaongea kuhusu kukidhamini kila ambacho unastahili kukidhamini. We are talking about guarding what we are supposed to guard. Tunaongea kuhusu kulinda kila ambacho wewe unapaswa kukilinda. Now something that is of value will always be guarded. Sasa kitu chochote chenye dhamana daima kitalindwa. The challenge is you cannot guard what you do not know that you have. Changamoto ni kwamba uwezi kulinda kitu kile ambacho unajua kwamba hauna. In other words, you cannot value what you have and you do not know that you have it. Maneno mengine, uwezi kulinda kile kitu ambacho uko nacho na hujui kana kwamba uko nacho. I want to begin by saying, nataka nianzie kwa kusema hivi. When God created us, wakati Mungu alipotuumba sisi, He created us and deposited in us whatever things that we need for life. Alituumba na akaekeza ndani yetu vitu vyote vya dhamana ambavyo tunavihitaji. I said the other day, nilisema wakati ule mwingine, that the devil was disarmed. Ya kwamba shetani alipuliwa silaha. He doesn't have any power. Hana uwezo wowote. But the devil works with deception. Lakini ibilisi anafanya kazi katika namna ya udanganyifu. He maximizes on deception. Yeye anatumia udanganyifu kikamilifu. I want to believe that you know it very well. Nataka niamini ya kwamba unajua vyema. In the book of Genesis 1:26. Katika kitabu cha Mwanzo sura ya kwanza na mstari wa 26. And God said, na Mungu naye akasema, let us make man in our own image. Na tumuumbe mtu kwa sura yetu. After our own likeness. Na sura yetu. That's a very familiar portion of scripture. Hiyo ni andiko ambao tunaijua sana. But listen to what the devil says. Lakini sikia kile shetani mwenyewe anasema. The book of Genesis chapter 3 verse number 5. Mwanzo sura ya 3 na mstari wa 5 anasema. He says, anasema hivi, for God knows that in the day you eat of it, your eyes will be opened and you will be like God. Kwa maana Mungu anajua ya kwamba siku mtakayokula matunda ya mti huo, mtafumbuliwa macho yenu nanyi mtakuwa kama Mungu. That is where the spirit of deception begins taking root. Hapo ndio wakati roho ya undanganyifu ilianza kuweka mizizi. God had already said we are making someone after our own likeness. Mungu tayari alikuwa amesema ya kwamba tunamfanya mtu katika sura yetu. Did Eve have to eat the fruit for her to become like God? Je, ilibidi wakule mti ili wawe kama Mungu? I'm asking you. Nauliza swali. Did she have to eat the fruit for her to have the image of God? Ilikuwa inambidi yeye ale mti ili awe na sura ya Mungu? Please follow me closely. Nifuate kwa makini sana. The devil works with deception. Ibilisi anafanya kazi katika ulimwengu wa udanganyifu. Na ndio maana he is in the business of convincing you. Ako katika biashara ya kukushawishi wewe that you are not blessed. Ya kwamba wewe haujabarikiwa. Haven't you heard of people telling you to sow a seed for them to break a curse over your life? Je, hujaisikia mtu akikwambia panda begu ili ufunje laana maishani mwako? Have you ever heard of that doctrine? Je, hujaisikia hiyo mafundisho? That is a lie of the devil. Hiyo ni uongo wa shetani. You are already blessed. Tayari umeshabarikiwa. Hallelujah. Hallelujah. And you are not only blessed. Na hujabarikiwa tu pekee. You are blessed with every manner of blessing. Umebarikiwa na namna zote za baraka. In the spiritual realm. Katika ulimwengu wa roho. And that is why, hiyo ndiyo maana, when the Lord is speaking through Jeremiah, wakati Mungu ananena na Jeremia, in the book of Jeremiah chapter 3 verse number 15. Katika kitabu cha Yeremia 3 mstari wa 13. The Lord is saying something here. Bwana anasema kitu hapa. He says, anasema hivi, and I will give you. Nami nitawapa nyinyi. Hallelujah. Hallelujah. The Lord is so much concerned about you. Bwana anashughulika sana na maisha yako. I said the other day. Nilisema wakati uliopita. He doesn't say that I will give you preachers. Hajasema kwamba nitawapatia wahubiri. He says I will give you
pastors. Hakusema nitawapatia wachungaji. There is another, do you have that version? That mentions of pastors. Na tafsiri ingine nasema wachungaji. He says, and I will give you shepherds. Anasema nami nitawapatia wachungaji. There is a difference between a shepherd and a preacher. Kuna tofauti ya mchungaji na mhubiri. Not everyone who preaches is a shepherd. Si kila mtu anayehubiri ambao ni mchungaji. I repeat that. Narudia hivi. And whoever is watching me right now. Yote ambao ananitazama sasa hivi. Not every preacher is a shepherd. Si kila mhubiri ambao ni mchungaji. So the Lord is saying. Bwana anasema hivi. I will give you shepherds according to my heart. Nami nitawapa nyinyi wachungaji wanipendezao moyo wangu. Hallelujah. Hallelujah. Shepherds according to my heart. Wachungaji sawia na moyo wangu. What are the qualities of this shepherd? Itimu hizi za wachungaji ni gani? These are men and women. Hao ni wanaume na wanawake. Who are devoted into doing the will of God. Ambao wamejitoa mwanga kufanya kazi ya Mungu. These are people who will preach. Hao ni watu ambao watakaohubiri. Whether there are many people or few. Kuwe na watu wengi ama wachache. Hallelujah. Hallelujah. These are people who will preach. Hao ndio watu watakaohubiri. Not based on the offering that will come out. Hawana misingi yao katika sadaka ambayo itatolewa na watu. Preach whether there is money or not. Watahubiri kuwe na pesa kuwe na pesa. Hallelujah. Hallelujah. Why? Kwa nini? They did not call themselves. Hawakujiita wao wenyewe. They were called by God. Waliitwa na Mungu. And they were given a responsibility. Na walipewa majukumu. So the writer here, or rather the one who is speaking in the book of Acts chapter 20 where we've read. Yule ambao wananena katika kitabu cha Matendo ya Mitume sura 20 mahali ambapo tumesoma. He says here, this should be Apostle Paul. Sikiza kile ambacho anasema huyu ni mtume Paulo. Verse number 22. Mstari wa 22. Look at some of the people that have been called by God into ministry. Angalia baadhi ya watu ambao wameitwa na Mungu katika huduma. He says. Anasema hivi. And see now I go bound in the spirit to Jerusalem, not knowing the thing that will happen to me there. Basi sasa angalieni nashika njia kwenda Yerusalemu hali nimefungwa rohoni. Nisiyajue mambo yatakaonikuta huko. Verse 23. Sari except that the Holy Spirit testifies in every city saying that chains and tribulations await me. Isipokuwa Roho Mtakatifu mji kwa mji ushuhudia akisema ya kwamba vifungo na dhiki vyaningoja. Inasmuch as there is a testimony that chains and tribulations are waiting him, he is not afraid to go. Mradi kuna ubiri ya kwamba dhiki na minyororo inamngoja, yeye aongopi. Why? Kwa nini aongopi? This is a shepherd according to God's heart. Huyu ni mchungaji ambao anapendeza moyo wa Mungu. Somebody who is not out to fulfill his own will. Mtu ambao hayuko pale atimize makusudi yake mwenyewe. Verse 24. Sari wa 24. But none of these things move me, nor do I count my life dear to myself, so that I may finish my race with joy and the ministry which I received from the Lord Jesus to testify to the gospel of the grace of God. Lakini siyahesabu maisha yangu kuwa kitu cha dhamana kwangu kama kumaliza mwendo wangu na huduma ile niliyopokea kwa Bwana Yesu kuishuhudia habari njema ya neema ya Mungu. So he says that I may finish. Nasema ili nikakamilishe. Not that I may be given an offering. Si kwa sababu nipewe sadaka. Somebody is watching me, I know this. Mtu ananitazama najua hivi.
There is nothing bad with you receiving an offering. Hakuna kitu chenye makosa kupokea sadaka. But it should not be the driving force. Lakini isiwe ndiye misingi yako. In your ministry. Katika huduma yako. You are not supposed to be driven by the love of money. Hausahili kuongozwa na tamaa ya pesa. So the one who told us that we want the churches to be opened because of an offering. Yote aliyesema ya kwamba nataka kanisa zifunguliwe kwa sababu ya sadaka. I don't disagree with you 100%. Mimi nakubaliana na wewe. To some degree I agree. Kwa kiwango kingine nakubaliana na wewe. Those who are driven by the offering. Kuna wengine wanaongozwa na. But not all the preachers preach because of the offering. Lakini si wahubiri wote wanahubiri kwa sababu ya sadaka. So he says verse 27. Anasema mstari wa 27. I have not shunned to declare to you. Siongopi kuwatangazia nyinyi. Verse 27. Mstari wa 27. I have not shunned, in other words, I haven't ceased. Wanjia ingine sijakoma. I haven't stopped. Sijajiepusha. I have continued. Ninaendelea. To declare to you the whole counsel of God. Utawatangazia kwamba mashauri yote ya Mungu. What is the whole counsel of God? Mashauri yote ya Mungu ni nini? The truth. Ule ukweli. Amen. Amen. The truth. Ule ukweli. Whether it is pleasing to you or not, we will declare it the way it is. Uwe unakupendeza ama ukupendezi, tutautangaza njinsi ulivyo. The whole counsel of God. Kusudi lote la Mungu. And in the whole counsel of God. Na katika kusudi lote la Mungu. We don't say that everything will be nywe. Atusemi mambo yote yatakuwa sawa sawa. In the whole counsel of God. Katika kusudi lote la Mungu. We will teach you. Tutakufundisha wewe. That many are the afflictions of the righteous. Ya kwamba mateso ya wenye haki ni mengi. But the Lord delivers him from all of them. Lakini Bwana anamuokoa nayo yote. Amen. Amen. That is what we declare. Hivyo ndivyo tunatangaza. It doesn't matter how many the afflictions will be. Haijalishi mateso ni mengi namna gani. One thing we know. Jambo moja ambao tunachua. We will not die in the afflictions. Hatutakufia katika mateso. One thing we know. Jambo moja tunachua. That even through the fire. Ya kwamba hata katikati ya mto. Will not burn us. Ule moto utatuteketeza. In the mighty name of Jesus. Katika jina kula we Yesu. We know that our God is able. Tuajua ya kwamba Mungu wetu anaweza. He is able to do. Anaweza kufanya. Exceedingly abundantly. Zaidi ya mambo yote. Above that we all that we can ask or imagine. Zaidi ya yote tunaweza omba ama kuyawaza. According to the power that is working within us. Kwa kadri ya uwezo unaotenda kazi ndani yetu. That is what we know. Hivyo ndivyo tunajua. We are loaded. Sisi tumetwikwa. Hallelujah. We are loaded. Tumejazwa. Yes, yes, yes. We are not empty as people think. Sisi si tupu bila watu wanavaza. We are carrying God. Sisi twambeba Mungu. We are carrying the power of God. Tunabeba uweza wa Mungu. Because we believe. Kwa sababu tuamini. And as he said it. Kama vile alivyoinena. Whoever believes in me. Yeyote anayeniamini mimi. In my name. Katika jina langu. They shall cast out demons. Ataondoa pepo. Don't play around with us. Usicheze nasi. We have the power to cast out demons. Sisi ni ule uwezo unaotoa pepo. Usicheze nasi. Are you sick wherever you are? Je, umengojeka mahali ulipo? We have the power to lay our hands on you. Tuna uwezo wa kukuwekelea mikono. And you can be healed. Na upone. Amen. Amen. So Jeremiah chapter 3 where we are. Kitabu cha Yeremia sura ya 3 mahali ambapo. Jeremiah chapter 3 where we are. Kitabu cha Yeremia sura ya 3 mahali. Nasema hivi. And I will give you. Nami nitawapa nyinyi. Hallelujah. Hallelujah. I will give you pastors. Nami nitawapatia nyinyi wachungaji. I will give you shepherds. Nitawapa wachungaji. According to my heart. Wa upendezao moyo wangu. Who will feed you? Watakao walisha nyinyi. I know. Right now you have some knowledge about the Bible.
When the Lord called the Apostle Peter, wakati Mungu alimuita mtume Petro, he told him, follow me, alimwambia nifuate, and I will make you what? Nami nitakufanya kuwa fishers of men. Wafufi wa watu. When he was called, wakati alipomuita, the same Lord, while he was parting with the disciples, Mungu yule alipokuwa akiondoka ama akiachana na mitume wake, the same Jesus, Yesu yule, he asked Peter three times, do you remember that? Akamuuliza Petro mara tatu, ndio unakumbuka hiyo? Do you love me? Je, wanipenda? Do you still remember that story? Je, mnakumbuka hiyo? Do you love me? Je, wanipenda? The Apostle Peter said, yes, Lord, I love you. Mtume Petro akasema, Bwana najua. The same question was repeated. Swali hiyo hiyo ikarudiwa mara tena. Hallelujah. Hallelujah. Now, I want you to know this. Nataka ujue hivi. I want to believe it out of revelation. Nataka uamini kupitia kwa ufunuo. Jesus was testing the commitment. Yes. That Peter had about this thing. Yesu alikuwa anajaribu ule kujitoa kwa Petro ambao alikuwa nao kuhusu jambo hili. Because whoever you love, kwa sababu yeyote ambao can die for, unaweza kufa kwa ajili yake, pay the price, unaweza kulipa gharama, you can sacrifice, unaweza kujitoa. So three times, hivyo basi mara tatu, do you love me? Je, wanipenda? The third time, mara ya tatu, Peter said, Petro akasema, Lord, you know everything. Bwana wajua kila kitu. And you know that I love you. Na unajua ya kwamba mimi nakupenda. What did Jesus say? Yesu alimwambia nini? Feed. Lisha. Amen. He didn't say preach. Hakusema ubiri. My church. Ubiri ya kanisa langu. He tells him, feed my word. Hakamwambia lisha. Now, I'm trying to get a revelation between the two. A fisher of men and a feeder of lambs. Najaribu kutafuta ufunuo kuhusu mvuvi wa samaki na mlishaji wa kondoo. Those are different characters. Hizo ni tabia mbili tofauti. Going to fish and feeding. Kwenda kufua na kulisha. You know, when you go to fish, wajua wakati unapoenda kufua samaki, the characteristics of a fish and the characteristics of a lamb are two totally different. Zile tabia za samaki na tabia za kondoo ni mbili tofauti. The fish is used to a freelance kind of a life. Yule cruising everywhere in the water, going there, coming here, going there. Huh? Yule samaki amezoea tabia za kwenda kila mahali akipanda juu akishuka chini ya kwenda kulia kushoto. And actually for you to fish. Na kwako wewe kufua samaki. You may even be required to use a bit. That's why when we go out preaching there, we don't say many are the afflictions of the righteous. You can't preach that in a crusade. Ndio maana tutapotoka pale nje katika uwanja wa hadhara tuambie mateso ya wenye haki ni mengi. You tell them come to Jesus. Unawaambia njoo kwa Yesu. Come to me all ye who labor and are heavy laden. Yoni nyote mliozunguka. And I will give you rest. Nanyi nitawapatia pumziko. There is rest in Jesus. Una pumziko kwa Yesu. Life in the Lord is nywe. Maisha na Yesu ni nywe. Come to Jesus. Hallelujah. Kuja kwa Yesu njinzi ulivyo. When you are Caesar as red as scarlet. Wakati dhambi zako. They shall be white as snow. Zitakuwa nyeupe kama theruji. That is how we preach in the crusades. Hivyo ndivyo tunahubiria katika mikutano ya hadhara. Come the way you are, the prostitutes come. Njoni nyote vile mlivyo. Wevi makaba njoni. But when they come to the church. Lakini wanapoingia kanisani. Sasa ndo wataelewa. Wataelewa sasa. We begin to feed them. Tunaanza kuwalisha. So Peter is told. Petro anaitwa. Feed. Lisha. Unalisha. Kuna tofauti ya kuvua na kulisha. Hawendi kulisha samaki. Do you go to feed the fish? Je, unaenda kulisha samaki? No. La asha. Unavua. Lakini ukileta hapa. Now the process of turning a fish to a sheep, my friend. Ule msururu wa kubadilisha samaki kuwa kondoo. That's why you are here. Ndio maana uko mahali hapa. Samaki hawezi kukaa kwa ibada kama hii. Hebu jipigie makofi venye umekuja lunch hour.
Samaki hawezi akakaa kwa ibada kama hii. Afanye nini? Kondoo. Amen. So he says, hivyo basi, I will give you shepherds. Nami nitawapa nyinyi wachungaji. According to my heart. Wanipendezao moyo wangu. And this will be their responsibility. Na hii ndio itakuwa majukumu yao. Who will feed you? Watakao walisha nyinyi. So when you come to church like the way you've done today. Unapokuja kanisani kama vile umekuja siku ya leo. A responsibility of the pastor to feed you. Ni jukumu la mchungaji kukulisha wewe. And I believe I'm feeding you. Na mimi naamini ya kwamba nawalisha. Amen. Amen. You come to be fed. Wewe umekuja kulishwa. So feeding is a deliberate effort. Kulisha ni ile njudi ama kusudi. You are intentional. Yale makusudi yako. You don't just throw. Haurushi tu. Ujasikia sisi wahubiri venye tunapenda kuigizana wengine. I don't know whom I'm talking to. Sijui naongea na nani. You know, I thought about that statement. I will not use it again myself. Wengine watumie, mimi nimeachana nayo. In my days of ignorance. Nyakati za uvumbavu wangu. And you know, when you speak like that, you feel like the anointing is flowing. I don't know whom I'm speaking to. If you don't know whom you are speaking to, leave speaking. Achana na kuongea. Why should you come and you speak to people that do not know? Hiyo inakaaje? Unahubiria kitu na watu wa nini ambao wajui? Mshasikia wahubiri wenzangu wanahubiri namna hiyo. I don't know who I'm speaking to. Sijui naongea na nani? Mimi I know who I'm speaking to. I know. Najua naongea na nani? I know who I'm speaking to. Ninajua naongea na nani? I am feeding the flock. Ninalisha kondoo. The people that God purchased. Watu ambao Mungu aliwanunua. How can you not know whom you are speaking to and you are talking to people that God purchased by his own blood? Unawezekanaje ya kwamba ujui unaongea na nani na unahubiria watu ambao Mungu aliwanunua kwa damu yake mwenyewe? I may not know your name. Pengine sijui jina lako. But I know whom I'm speaking to. Lakini najua naongea na nani. I am speaking to God's people. Naongea na watu wa Mungu. Who will feed you? Bao watawalisha nyinyi. With knowledge and understanding. Kwa maarifa na ufahamu. Hallelujah. Hallelujah. Who will feed you? Watakaowalisha nyinyi. It is my desire. Ni tamanio yangu. In my ministry life. Katika huduma yangu maishani. That I will feed the people. Ya kwamba nitalisha watu. With the knowledge of God. Kwa maarifa ya Mungu. In the mighty name of Jesus. Katika jina la Yesu. And that is why you are here today. Ndio maana uko mahali hapa siku ya leo. That you may be fed. Ili ukalishwe. In the name of Jesus. Katika jina la Yesu. By the help of the Holy Spirit. Katika msaada wa Roho Mtakatifu. We are here to feed you. Tuko mahali hapa tukulishe. With knowledge and understanding. Kwa maarifa na ufahamu. When you are fed. Unapolishwa. With the knowledge. Katika ufahamu. You shall not perish. Hautaangamia. Because of lack of knowledge. Kwa sababu ya kukosa ufahamu. You shall not perish. Hautaangamia. Because of lack of knowledge. Kwa sababu ya kukosa maarifa. So. Hivyo basi. Ephesians chapter number 1. Kitabu cha. I've quoted that scripture and I will teach it just in a little bit. Kitabu cha Waefeso sura ya kwanza. Part of the things that we need to know. Baadhi ya vitu ambavyo tunastahili kuzijua. But before we get there. Lakini kabla hatujafika mwanzo. Romans chapter 15 verse 4. Kitabu cha Warumi sura ya 14. Romans 15 verse 4. Kitabu cha Warumi 15 mstari wa 4. The Bible says. Biblia inasema. For whatever things were written for our learning. Kwa kuwa yote yaliyotangulia kuandikwa yaliandikwa ili kujifunza sisi. Hallelujah. Nisikujifunza sisi, rudia. Yaliandikwa. Kwa kuwa yote yaliandikwa yaliyotangulia kuandikwa yaliandikwa ili kutufundisha sisi. Yaliandikwa ili kutufundisha sisi. Now
You cannot continue learning. Huwezi kuendelea kujifundisha. And you remain the same. Na ubakia vile ulivyokuwa. Learning is a process. Kujifundisha ni mwendeleo. You remember what the Lord said to the disciples in Matthew chapter 28. Wakumbuka vile Yesu aliwaambia wanafunzi wake kitabu cha Mathayo 29. In the Great Commission. Ni mwito mkuu. Listen in the Great Commission. Sikia huo mwito mkuu. What did he say? Aliwaambia nini? Verse number 19. Mstari wa 19. Go therefore and make disciples of all the nations, baptizing them in the name of the Father and of the Son and of the Holy Spirit, teaching them to observe all that I have commanded you, and behold, I am with you always, even to the end of the age. Basi enendeni mkawafanye mataifa yote kuwa wanafunzi, mkiwabatisa kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, na kuwafundisha kuyashika yote niliyowaamuru nyinyi. So, na tazama, mimi nipo pamoja nanyi siku zote hata ukamilifu wa dahari. It is one thing to be in the church. Ni jambo moja kuwa kanisani. And it's another thing to intentionally purpose to change. Na jambo ingine kukusudia kubadilika. Nikuulize swali. Judas Iskariote alikuwa mwanafunzi wa Yesu. Sasa umeanza kupata ufunuo. Judas Iskariote alikuwa mwanafunzi wa Yesu. Si ni kweli? Yeah. Alitembea naye. Yes. Walienda pamoja. Mm-hmm. Aliona miujiza Yesu alifanya. Amen. Amen. Hiyo nyingine ni tafakari ya mchungaji, si ya babu. Tafakari ya mchungaji. Nikuulize swali lingine. Chura anaishi wapi? Maji. Nauliza, chura anakaa wapi? Ndani. Anakaa ndani ya maji. Amekuwa msafi kufikia leo. Chafu zaidi. Ukimwona ngozi yake imetakata. Eh? Imekuwa safi. Bado. Hiyo pia tafakari. So when we talk about what Romans chapter number 15 verse 4 is saying. Tunapoangalia kile Warumi sura ya 15 mstari wa 4 anasema. Whatever things were written. Mambo yote yaliyoandikwa. They were written for our learning. Yaliandikwa kwa kutufundisha sisi. Hallelujah. Hallelujah. So, the word of God is supposed to change you. Neno la Mungu inastahili kukubadilisha wewe. It's one thing to know the word of God here. Ni jambo moja kujua neno la Mungu kwa kichwa. It's another thing to allow the word of God to change your life. Na jambo lingine kuruhusu neno la Mungu libadilishe maisha yako. Hallelujah. Amen. I repeat that because I am feeding you. Narudia kauli maana na kwa. To know the Bible from Genesis to Revelation. Ni jambo moja kujua Biblia kutoka mwanzo hadi Ufunuo. Let me tell you. Some of the professors in theology, they are smokers. Wale ma professor katika theolojia wao ni wavutaji, wavutaji. Asante mchungaji. Ongea chenye mchungaji ameongea. They are professors in theology. They know the Bible here from Genesis to Revelation. Wao ni ma professor katika theolojia, wanajua Biblia kutoka mwanzo hadi Ufunuo. But they are bank smokers. Lakini wao ni wafutaji bank. Hallelujah. Hallelujah. So whatever things were written, we are in Romans chapter number 15 verse 4. Tuko kitabu cha Warumi sura 15 na mstari wa 4. They were written for our learning. Kwa mambo yote yaliandikwa kwa kutufundisha sisi. That we. Ya kwamba sisi. Through what? Kupitia nini? Ili kwa zaburi na faraja ya maandiko tupate kuwa na tumaini. Pause there. That we through the patience and comfort of the scriptures. Ili kupitia kwa zaburi na faraja ya maandiko. Hapo ndio tunapishana hapo.
So many Christians are not patient. Wakristo wengi hawana subira. They are not ready to wait upon God. Hawako tayari kumngojea Bwana. Let me tell you. Wacha nikwambie hivi. If at all you will see the manifestation of the power of God. Kama kweli utaona udhihirisho wa ufunuo wa nguvu za Bwana. You need to be ready to allow God to work on you. Inakubidi uwe tayari kumruhusu Mungu atende kazi ndani yako. 1 Peter chapter 5 verse 10. Petro wa kwanza 5 mstari wa 10. We'll be getting back to this one. 1 Peter 5:10. Kitabu cha Petro wa kwanza 5 mstari wa 2. But may the God of all grace, ili kwamba Mungu wa neema yote, who called you into his eternal glory, aliyewaita katika utukufu wake wa milele. Let me tell you, when you begin flowing in these things, ukianza it is not in the will of God that you be in glory today and tomorrow you go back to grass. Si kwa mapenzi ya Mungu uwe katika utukufu wake leo na kesho upotee mtangani. The Bible speaks of Isaac. Biblia inaongea kuhusu Isaka. You remember the story of Isaac in Genesis 26? Je, mwakumbuka hadithi ya Isaka Mwanzo 26? There was a great famine beside the one that was in the days of Abraham. Likuwa na njaa kubwa kama ile ilikuwa wakati wa Abimelech, blah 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 blah. Isaka akaenda kwa Abimelech, mambo hayo hayo yote. The Lord appeared to him and told him, "Do not." Mungu akamtokea na akamwambia usi. Stay in this land. Kaa katika nchi hii. Hapo ndo kuna matatizo. How do I stay in this land and there is a famine? Inawezekanaje nikae katika nchi na kuna njaa? Now you can choose. Sasa unaweza kuchagua mwenyewe. To be in the will of God or you obey your own senses. Kuwa katika mapenzi ya Mungu ama utii hisia zako. Hallelujah. Hallelujah. The Bible says then the man began to prosper. Biblia inasema na huyu mtu akaanza kufanikiwa. And he continued. Na akazidi. Lift up your right hand. Inua mkono wako wa kuume. May you begin to prosper. Wacha ukaanze kufanikiwa. And continue to prosper. Na ukafanikiwe zaidi. I say may you begin to prosper. Nasema ukaanze kufanikiwa. Wherever the Lord has positioned you. Popote pale Mungu amekuweka. You are the planting of Jehovah. You shall flourish like a palm in the name of Jesus. May you begin to prosper and continue to prosper until you become very great. Amen. Amen. Our time is up. Wakati wetu umeisha. He says here, nasema hivi. We are in Romans chapter 15. Kitabu, verse 4. Kitabu cha Warumi. I had caught the 1 Peter 5. We haven't read it. Eh? Sindio? Yeah. Maybe you can just read that one. 1 Peter. Poleni, poleni ninawa patia maandiko, maandiko ndiyo. Ndiyo mukienda mutafakari vile Mungu atawasaidia. So 1 Peter 5. Waraka wa Petro wa kwanza 5 mstari wa I am explaining Romans 15 verse 4 through 1 Peter 5 verse 10. Naeleza kitabu cha Warumi 15. Please read it. Na Mungu wa neema yote, may the God of all grace, na Mungu wa neema yote, amen. Aye. The God you are serving is the God of all grace. Mungu ambao unatumikia ni Mungu wa neema yote. Who called you aliyewaita into his eternal glory, uingie katika utukufu wake wa milele, not into eternal shame, si katika haibu ya milele. That's why I know your shame is temporal. Hivyo basi ndio najua ya kwamba haibu yako ni ya muda mchache. But your glory is eternal. Lakini utukufu wako ni wa milele. That after you have suffered hili, a little while, hili baada ya kuteseka muda kidogo tu, hapo ndio tunapishana hapo na Mungu hapo. Because we do not want to suffer a little while. Kwa sababu hatutaki kuteswa kwa muda wa kitambo kidogo. We do not want to suffer a little while. Hatutaki kuteseka kwa muda wa kitambo kidogo. So here the apostle Paul is saying, hapa mtume Paulo anasema, whatever things were written for our learning. Mambo yote yaliandikwa kwa kutufunza. That we through
patience. Ili kupitia kwa subira yetu. There is a time of being patient. Kuna wakati ambao unakubidi uwe na subira. Patiently waiting upon the fulfillment of God's time. Ukisubiri utimilifu wa wakati wa Mungu. So what will happen after we have suffered a little while? Ni nini inatendeka tukishateswa kidogo? Kindly read it. Will he himself? Yeye mwenyewe. What will he do? Read it. He himself, what will he do? Mkisha kuteswa kwa muda kidogo. Let me tell you. Wacha nikwambie. You are suffering is for a little while. Mateso yako ni ya kitambo tu. It will not last long. Hayatadumu. It is for a little while. Ni ya kitambo kidogo. In the name of Jesus. Katika jina la Yesu. After the suffering. Hivyo basi baada ya mateso. There is divine establishment. Unakudhibitishwa. In the name of Jesus. Katika jina la Yesu. After the suffering. Baada ya mateso. There is divine settlement. Unakudhibitishwa kwa kiungo. The Lord will establish you. Atakudhibitisha. That is the knowledge we are feeding you here. Hiyo ndio ufahamu ambao tunawalisha. That after you have suffered a little while. Ya kwamba baada ya kuteseka kitambo. Whatever you are carrying. Kwa kile ambacho umebeba. Will manifest. Kitadhihirika. In the name of Jesus. Katika jina la Yesu. Whatever is within you. Chochote ambacho kiko ndani yako. Will be manifested. Kitadhihirika. In the name of Jesus. Katika jina la Yesu. May the Lord do it for you. Wacha Bwana afanye kwako. I say may the Lord do it for you. Wacha Bwana akutendee. You will not be that situation. Hautakuwa katika hali hiyo. For the rest of your life. Maisha yako yote. It is for a little while. Ni kwa kitambo kidogo. Hallelujah. Hallelujah. Weeping may last for a night. Kilio chaenda kwa usiku. But the joy comes in the morning. Lakini furaha yaja asubuhi. I declare. Inatangaza. Your joy is coming. Furaha yako yaja. I say your joy is coming. Nasema furaha yako yaja. Continue waiting upon God. Nini ambao umengojea kuhusu Mungu. Do not throw away. Usiutupe. Your boldness. Ujasiri wako ndani ya Mungu. It will be greatly rewarded. Una thawabu kubwa. Do not throw away. Nasema usiutupe. Your confidence in God. Ule ujasiri wako ndani ya Mungu. Continue believing God. Endelea kumwamini Mungu. It will be greatly rewarded. Atakudhawabu hiyo kikuu. Una thawabu. There is a reward. Una thawabu. My God is a rewarder. Mungu wetu anawapa thawabu. I say my God is a rewarder. Nasema Mungu wetu anatupa thawabu. He is not unjust. Yeye si mdhalimu. To forget your labor of love. Asahau kazi zako. In the name of Jesus. Katika jina la Yesu. You shall be rewarded. Wewe utapewa thawabu. I say you shall be rewarded. Nasema utapewa thawabu. In the name of Jesus. Katika jina la Yesu. You may be in pain right now. Yeza kuoko kwa kitanda sasa hivi. But you shall not be in that pain. Lakini utakuwa kwa uchungu huo. For the rest of your life. Maisha yako yako yote. When the Lord remember. Wakati Bwana anakukumbuka. When the Lord remember. Wakati Bwana alipokumbuka. The captivity of Zion. Umateka wa Zion. There is a God who remember. Kuna Mungu ambao nakumbuka. I say there is a God. Nasema kuna Mungu. Who remembers. Akukumbukae. He will remember you. Atakukumbuka wewe. He will remember you. Atakukumbuka wewe. He will remember you. Atakukumbuka. Rise up on your feet. Simama kwa miguu yako. Lift up your hands to God. Inua mikono yako kwa Mungu. I want you to tell God. Nataka umwambie Mungu. I will patiently wait. Nitakungojea kwa subira. I refuse. Ninakataa. To be deceived. Kudanganywa. I refuse. Ninakataa. The deception of the devil. Udanganyifu wa shetani. Because the Lord. Kwa sababu Bwana mwenyewe. The one who promised. Yeyote aliyeniahidi. He is very faithful. Yeye ni mwaminifu. The one who promised. Yeyote aliyeniahidi. He is very faithful. Yeye ni mwaminifu sana. In the name of Jesus. Katika jina la Yesu. Hold on to Jesus. Shikilia Yesu. Lift up your hand to God. Inua mikono yako kwa Yesu. And tell God. Na umwambie. Give me the grace. Nipe hiyo neema. To patiently wait. Nikungojee kwa subira. To patiently wait. Nikungojee kwa subira. There is a miracle. Una muujiza. That is coming my way. Unaokuja njiani mwangu. I will wait upon God. Nitangoja Bwana. I will not be discouraged. Sitatereshwa. It does it matter. Haijalishi. What happened. Kile kilitendeka. When the oceans rise. Wakati bahari inainuka. Wakati bahari inainuka. And the thunders roar. Na dhoruba kunguruma. I shall not die. Mimi sitakufa. I shall not die. Sitakufa. In the name of Jesus. Katika jina la Yesu. I will soar with wings. Nitapaa na mawingu. As an eagle. Nitapaa. In the name of Jesus. Katika jina la Yesu. Receive the grace. Pokea neema hiyo. Pokea hiyo neema. To wait upon God. Kungojea Bwana. Receive the grace. Pokea neema. To wait upon God. Ya kungojea Bwana. In the mighty name of Jesus. Katika jina kula Yesu.
Thank you, Lord. Thank you, Lord. Sande bwana. Hallelujah. Hallelujah. The Lord is in this place. Bwana yuko mahali hapa. The presence of the Lord is here. Uwepo wa Bwana uko mahali hapa. That is the knowledge and understanding. Hiyo ndio ufahamu na maarifa ndio nayo. You need to feed on. Bwana unahitaji kukulisha na. In the name of Jesus. Katika jina la Yesu. In the name of Jesus. Katika jina la Yesu. In the name of Jesus. Katika jina la Yesu. All the promises of God. Ahadi zote za Mungu. They are yes. Ni ndio. In amen. Na amina. They shall come to be. Zitakuja kutimia. In your life. Maishani mwako. Thank you, Father. Asante baba. Thank you, Lord. Asante bwana. Let us pray together. Lift up your hands to God. Inua mikono yako tunaomba pamoja. Father, we thank you because of your word. Baba tunakushukuru kwa ajili ya neno lako. Thank you for feeding us. Asante kwa kutulisha sisi. With knowledge and understanding. Maarifa na ufahamu. We will not perish. Hatutaangamia. Because of lack of knowledge. Kwa sababu ya kukosa ufahamu. Thank you for your people. Asante kwa ajili ya watu wako. I pray for them, O God. Ninawaombea ee Bwana. In the difficult situations. Katika nyakati hizi ngumu. They will never give up on you. Hawatakata tamaa kukwenda. I rebuke the spirit of deception. Nakemea roho ya kudanganyifu. And I declare it is well. Na natangaza ni salama. Our lives are secure in you. Maisha yao yako salama ndani yako. What you are doing. Asante kwa kile unafanya. In Jesus name kwa we pray. Kwa jina la Yesu tunaomba. Somebody say amen. Tuaseme amina. Amen. Amen. We may be saved.